Naam, ajali mbaya ya ndege iliyodai maisha ya mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Francis Ogola imesababisha uchunguzi maalum kufafanua makosa ambayo inadaiwa kusababisha ajali hiyo. Jeshi la anga la Kenya ilituma kikosi cha uchunguzi wa anga kufafanua chanzo cha ajali hiyo iliyotokea katika eneo la kijijini Pokot Magharibi na kuua maafisa tisa waandamizi wa kijeshi waliokuwa wakikalia akiwemo mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Francis Ogola bado inaendelea tangu ajali hiyo. Hata hivyo, kwa mujibu wa taarifa ya hivi punde kutoka kwenye ukurasa wa Facebook wa chanzo cha kuaminika cha habari cha gazeti la The Star, uchunguzi wa kwanza umebaini kuwa chopa hiyo haikuwa sawa kiafya, kwani ilikuwa na matatizo mbalimbali ikiwemo kutokuwa na nguvu na ambayo yangeweza kusababisha mlipuko huo. Athari za ajali hiyo zililazimu injini ya ndege hiyo iliyokuwa juu ya paa kutumbukia ndani na kuwaponda waliokuwa kwenye bodi pamoja na Francis Ogola. Kulingana na uchunguzi ama wachunguzi, tukio hilo pia lilisababisha tanki la mafuta kupasuka na kuwasha moto na hivyo kuzua utata kwa vifo. Ripoti za uchunguzi wa maiti zilithibitisha majeraha mengi kwa waathiriwa wote. Nikiweza kurejelea chapisho la gazeti la The Star kupitia mtandao wa Facebook, The military helicopter that tragically claimed the lives of 10 service members, including Chief of Defense Forces General Francis Ogola, was not mechanical sound. Na mtazamaji wa Kenya waliweza kucomment, nikisoma baadhi ya maoni ya Wakenya. Ezekiel alisema, a whole general, arithmetic can be so difficult but adding maths even a complex things. Hata hivyo, wengine hapa aliweza kucomment akisema wajaluo hawaamini. Nixon alisema, so that is the report investigation that has come out with. Me, I'm not satisfied. How can a senior person fly in such unsound mechanical helicopter if there was no planned agenda? Nicholas said, we know aviation accidents can take months or years to come into conclusion. I'm sorry to say you wrote the report before the crash. Joshua Maingi alisema, what caused the propeller from working? The chopper was working since morning. How comes from 2 p.m. is when we had a propeller problem it. Hata hivyo, aliweza kuongezea na kusema, means that someone or something interfered with the propeller and it must be an expert. Joshua Maingi huyo aliweza kucomment hivyo. Je, mtazamaji, maoni ama maoni yako ni yapi kuhusiana na swala ama ripoti hizi zilizotolewa kuhusiana na kifo cha Ogola? Na kuacha uwanja huu wa comment section, like video hii kisha subscribe kwa taarifa zaidi.